Familia moja kutoka wadi ya Halaba, eneo bunge la Kandui, kaunti ya Bungoma, inaishi kwa hofu ikidai kuwa kipande chao cha ardhi sawa na ploti moja kimenyakuliwa na watu wanaoshirikiana na baadhi ya viongozi wakuu serikalini, jambo linalowafanya kuhisi kutishwa na kutokuwa salama. Licha ya kuripoti suala hilo kwa idara mbalimbali za ardhi na usalama, familia hiyo inasema haijapata msaada wowote. Kwa secondary na kitoka sasa, naona anakuja kununua ploti kwa my brother. Sasa huyo brother yangu ndiye aliwahusia shamba, sio mimi. Sasa niliona tu 2022 wakanifahamia ati wewe umekaa kwa ploti yetu, na yangu ilikuwa 2487 imejenga manyumba, ilikuwa hapo tayari imejengwa. Sasa nikashangaa, hii ilikuwa ploti yao namna gani? Na yao ilikuwa 4473. Sasa nikashangaa, sasa kuangalia kwa kuenda kuchukua nini saji, inanionyesha wamekula paka yangu. Saji ilinionyesha ya kwamba wameingia paka kwa yangu bila mimi mwenyewe kujua. Punde sio punde, naona watu wa CID wanakuja kwangu, nakuja mpaka hapa. Walikuwa natembea kwa hiyo ploti yenyewe kwa ndisi hapo nyuma, wakitembea round. Wananiambia, wewe mzee, hii ni kama wewe umesha trespass kwa hii ploti. Hii ploti inasemekana ni ya wale wasichana wa Andrew Mufutu, sio yako. Na wenye wananinyang'anya mimi si wajui. Wako tu kama jirani, wanatoka huko Chekulo. Walinunua kwa semeji yangu. Tumekaa vizuri. Tumekula nao. Kuanzia 2022 wanaanza uchokozi. Nimeshangaa. Nimeenda kwa mahakama wanisaidie. Wacha nisaidie. Mimi nataka viongozi. President Ruto walisema mimi nasimama na Hassan. Nataka usimame na mimi. Naenda wapi? Wamenifukuza kwa ploti yangu yenye papa Mungu alinipea. Sina mahali ya kuenda. Mimi nimeshindwa. Kwa hii plot kuna demarcation ambapo miti ni kubwa ya kuonyesha mpaka. Alafu kitu inatushangaza tena, hiyo title deed, marehemu Andrew Mufutu aliamuka kutoka kwa kaburi akaswea affidavit kwamba amepoteza title deed mwaka wa 2012 na alikufa 2007. Title deed ikatolewa 2018, marehemu tena akatoka kwa kaburi akaenda akasign akachukua title deed. Sasa tunashangaa, kumbe marehemu anaweza fufuka afanye kitu tena arudi kaburini.